Bwana, mambo vipi? Karibu sana kwenye YouTube channel yako pendwa ya Jinsi Tutorials. Kuna sera moja ambayo YouTube huwa wanaitumia kama unataka utengeneze channel ya YouTube. Inakwambia kama unataka utumie content ya watu au wenyewe wanaita reused content. Au reuse content, inabidi uweze kuedit. Kuedit maana yake kubadilisha, labda kama ina sauti, badilisha sauti, ina maelezo, weka maelezo yako mengine. Sasa hiyo yote inahusisha kitu kimoja ambacho kinaitwa video editing. So unaweza ujifunze video, unaweza ukajua kwamba ni lazima uwe unaweza kuedit video ili uweze kusurvive kwenye YouTube. Na YouTube wanapenda sana mtu ambaye ni creative. Sasa creativity maana yake kuedit video lazima kutakuhusu tu. Umerekodi video, unaona hii video mbona imekuwa ndefu sana, hebu niipunguze, hebu niifanye hivi na vile. Yote hiyo ni editing video. Kuna application 5 ambazo mimi nilishakuelekeza, application 5 za muhimu zaidi ambazo zinafanya kazi fresh zaidi za kuedit video, na nilishaelekeza kwenye hii channel ya Jinsi Tutorials, na nakumbuka kabisa kwamba nikaweka maelezo ya video hizo 5. Sasa sitaki nianze kuelekeza upya hapa kwa sababu hii video hata haihusiani na hayo mambo. Yenyewe inahusiana na application ipi sasa utumie kwenye kuedit video. Sasa hiyo video ipo kwenye description hapo, ambayo inakuelekeza wewe application 5 nzuri zaidi za kuedit video kwenye simu yako. Leo ngoja nikwambie application moja hapo ambayo mimi huwa naitumia kuedit karibu 90% ya video zangu, nayo inaitwa Power Director. Hii hapa Power Director. Hii inapatikana Play Store. Ukienda Play Store ka download kitu inaitwa Power Director. Hapa ni Play Store. Then nenda sehemu ya kusearch, andika Power, malizia Director. Power Director. Mimi nimesha download, ndio hii hapa inaniambia neno open. Lakini kama wewe hauja download, maana yake ina sura kama hii, utakuta chini imeandikwa download. So ile Power Director ambayo unataka wewe download ina functions nyingi sana. Sasa ubaya wa hii ya Play Store ni kwamba kuna baadhi ya functions haifanyi kazi vizuri. Kwa hiyo inabidi upate ambayo imelipiwa. Na of course ukitaka Power Director ambayo imelipiwa, utanicheck tu kwenye namba yangu ya simu ya 0676228228 na kupatia application ambayo imelipiwa na iko very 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 fast kuliko hii ya kawaida ya Play Store. So tu assume kwa mara ya kwanza unafungua application yako Power Director. Ukifungua application yako Power Director kwa mara ya kwanza, utakuta imekaa namna hii. Yaani hivi ndivyo utakavyoiona. So nini utafanya? Utaenda kwenye create new project, maana yake una video mpya unataka uedit. Utagusa kwenye create new project. Ugusa create new project, itakufungua mafaili yote ambayo yapo kwenye simu yako. So let's say unataka uedit video moja ilikuwa ndefu, unataka uedit iwe fupi labda. So utatafuta video ambayo unataka uedit kwenye simu yako. Let's say mimi na video ambayo nataka ni edit, labda useme hii, labda utapiga next. Ukipiga tu next, utakuta imekuleta kwenye page kama hii hapa. Sasa kwenye hii page ndio ambapo unaweza ukapunguza, ukaongeza mwanga, ukapunguza makolokolo yote. Utaona kwenye hii stage. Sasa tuseme kitu cha kwanza kabisa inabidi ujifunze kukata video. Tuseme video ina baadhi ya vitu ambavyo inabidi upunguze hivi na vile, unapunguzaje? So let's say ukisikiliza hii video, tuchukulie hapo mali ya mama sema unataka ufute, upakate, yani upafute ianze mbele yake. Kwa hiyo kwanza kuna muda ambao utaona hapa chini amna kitu chote kinachoonekana, kuna tools zinazoonekana. Kwa inabidi u-click hii video mpaka uone tools chini zimetokea. Ninachomaanisha ni hiki, na click hii video maana yake nitagusa hapa kwenye timeline hapa, yani nitaigusa hii video hapa kwenye hapa ndio sehemu yote kwenye mstari. Ukigusa hapo utaona kuna huko chini kuna tools zimetokea. Maana hapa chini kuna vitu vimeongezeka huko.
Hivi ndio vinatumia kuedit huko chini kwa vitu split sima kwa gani, ambapo nikitoa hapa haipo, nikigusa vinaonekana. Sawa. Sasa hichi kwenye kidude cha split, hichi ndio kinafanya kazi ya kukata video yako. Kwa mfano, itakata video pale ambapo huu mshale unaonekana. Huu mshale ndio, yani huu mshale ndio utakata video. Huu mstari ndio player yenyewe. Kwa hiyo itakata hapo. Tuchukulie labda unataka kukate hadi hapa. Kwa utagusa kidude kimeandikwa split. Imeandikwa split kwenye icon hichi. Gusa kidude hapo, unakuta video zimeshagawanyika. Umeona sasa hizi kuna kipande cha kwanza, kipande cha pili. Hichi kipande cha huku unaweza kukifuta. Ukitaka kufuta kipande cha huku unagusa pale juu, kuna kidude cha kufuta hichi hapa. Umeona hichi? Kwa unagusa hapo, unafuta. Unagusa, lazima uguse video unataka kufuta, kwa hiyo utaishika hiyo video afu utaenda pale kwenye kufuta. Then kale ka video kaona tama vile jamba akapo. Umeona ukiplay unaanza na hiyo ndio jinsi ya kukata video kwa jinsi unataka. Okay, application basic. Kitu kingine ambacho ni basic lazima ujifunze kuweka maneno. Kwa mfano labda unataka kuandika maneno kwamba huu ni wimbo mpya. Utagusa hichi kidude kitufe hapa. Imeandikwa text, utagusa hapo. Then itakuletea itakuletea makorokoro mengi, acha nayo. Sasa hapa inabidi uwe una bundle ili load baadhi ya functions au baadhi ya text functions. Yani kuna aina ya maandishi ambayo inataka yenyewe load. Ukiwa na bundle ita load vizuri zaidi. So kama utakuwa umeshawasha bundle, ukiklik sehemu ya text utakuta matokeo ya vitu kama haya hapa. Kwa hiyo utachagua tu aina ya maandishi mazuri ambayo wewe utataka. Unaweza ukigusa maneno colorful yatakuja maandishi mengine. Social media yanakuja maandishi mengine. Sasa huwa yana load kwa speed kama bundle lako pia lina speed. Cool effect maandishi mengine. Au utachagua hapo unayotaka. Kwa mfano kama mimi, kwa nachagua tu default, naweka tu text yoyote kama hii hapa mwanzo hapa labda. Hii hapa. Nagusa text. Alafu nagusa hichi kijumlisha. Hapa unaona pana kajumlisha fulani hapa, aka ndo unakagusa iko. Utaikuta iko hapa. Sasa ikiwa iko hapa, unaweza ukaiongeza, ukaipunguza, ukanini. Umeona kale kamshale kale pale kwenye hichi kimshale hichi kama kinini hichi. Ukigusa hapo unaweza kaongeza ukubwa wa text, ukapunguza. Kaongeza ukapunguza. Kwa hiyo unaweza kusema nataka hiyo ukubwa hii. Alafu na drag sehemu yote inakaa labda ukitaka ikae hapa, ikae hapa, ikae hapa. Wewe mwenyewe tu utachagua nataka ikae wapi. So nataka ikae hapa chini. Alafu niandikie Bwana Mzula. Nitaklik kwenye hii text ili iende sehemu ya kuedit. Unagusa tab. Alafu naandika mzee wa labda tuseme mzee wa kuimba. Mzee wa kuimba nitaandika hivi, then nitapiga tick. Okay. So tuchukue labda sasa nataka ni edit iwe vizuri zaidi, na fanyaje? Huko chini au nataka iwe kuanzia mwanzo hadi mwisho wa video inaonekana tu. Na ifanyaje? Naongeza umeona hapo na kitu kama cha kushikilia hivi. Nashikilia hapa afu naisogeza. Umeona inasogea hadi mwisho. Hadi hapa. Umeona Kwa naandika tu hapa mzee wa kuimba tayari. Baada ya hapo nikitaka iwe nzuri zaidi nagusa hapa chini kimeandikwa font. Kwa naweza nikabadilisha maandishi nataka hapa lazima una bundle ili ya downloadiwe. Maandishi yawe namna hii. Kwa unatafuta tu maandishi unayotaka unagusa. Kama unataka haya hapo unagusa. Haya, baada ya hapo unaenda sehemu imeandikwa designer. Kwa chini kuna sehemu imeandikwa designer. Wewe chungulia kwa huko chini sehemu imeandikwa designer. Alafu huko unaweza hizo rangi unaweza kubadilisha. Ni wewe tu unapotaka kubadilisha rangi ya hivi. Then unaweza kaja sehemu imeandikwa pia font, font backdrop au design. Hapa kwenye design mimi napenda sana kuweka border. Alafu naweka border 2 inaonekana vizuri fulani hivi. Umeona kitu kama hii. Umeona sasa.
Haya, unaona saizi inaonekana. Haya, baada ya hapo ukitaka labda sasa iwe ina animate, yani iwe inacheza haya maandishi yanacheza, unagusa imeandikwa animation. Unaigusa kwa mfano, lazima uguse hiyo text ili zije menu za huku chini. Ukigusa sehemu ambayo haina nani, hizo menu za huku chini zinabadilika, umeona? Au unagusa text, zinakuja menu za text. Kwa hiyo tunasema imeandikwa animation, tunasema imeandikwa in animation. Unatafuta unachokitaka, labda unataka iwe ikija inakuja labda hii, umeona? Unaongeza pesa ambazo umeona maanisha ndio kutokea chini. Ukiamua unaweza kupunguza au ukaweka yani wewe tu utachagua unachotaka. Kwa mfano mimi nasema nataka maandishi haya yanakuja hivi, hapo nataka yatoke chap chap. Unaona so namna hiyo. Pia ukiamua unataka inapotoka pia itoke na nini, unaenda kwenye animation out, utachagua mwenyewe. Kwa hiyo inapomalizikia inaisha namna hiyo. Yeah. Okay, sasa tuchukulie umeshamaliza kila kitu. Sasa unataka utoe video yako export ili ukaikute sasa kwenye gallery, uipost hapa si YouTube, sio wapi uko, utajua mwenyewe. Unaenda mahali pale juu pameandikwa export hapa, yani pamekaa kama kamshaika kutoka nje. Hii ndo export yenyewe. Export maana yake unatoa hii video kutoka hapa kuweka kwenye gallery, ushare kwenye Facebook, wapi na wapi. Kwa utagusa hapa. Ukifika hapo utakutana na makorokoro mengi. Kitu ambacho huwa napenda niwaelekeze watu ni haya hapa vitu. HD, full HD, maana yake unataka video itakuwa inang'aa, lakini itakuwa na MB nyingi pia. Angalia hapa chini umeandika estimated MB. Alafu tukipunguza hadi kwenye HD, hizi estimated MB zitapungua. Kwa hiyo kama hauna MB nyingi sana, tuseme labda hauna bando kubwa, unasema naweka HD. Kwa hiyo hichi utacheza na hichi kinani hapa. Tena kwenye HD. Unaona hadi hizi MB hapa chini zimepungua, zilikuwa swing ngapi, sasa zimepungua. Ukishuka chini zaidi hapo kwenye SD huko chini pia zinakuwa ndogo, MB zinakuwa chache zaidi. Lakini pia ukumbuke kwamba quality ya video haitakuwa sawa. Kwa unapunguza tena MB zimoja kwa 7. Yeah, sasa ili video isiwe ndefu hivyo, andika comment hapo unataka nikuelekeze nini. Labda unataka nikuelekeze kungalisha video, kupaka rangi, yani makorokoro yako mengi. Wewe sema unataka nini, alafu nitengeneze video inayohusiana na wewe unataka nini. Bwana, hizo tutorials zinapatikana hapa tu. Usisahau kusubscribe. Hivyo, bye bye.